Mashallah. You can see the main side is empty. Mashallah, these are our ladies. So unfortunate. Mahir Muhammad. Lecture on Kubihi Dona. Kiswahili Kubihi Dona. And what I have to say, lecture to Nobila. We have the outside of our day, so of Kafara Havana and Dino. Havana and the Sama Inshallah. And Havana Ki Elohama Tukati Inshallah. Mamalay wa Muhammad Ali. ثم
والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد حامد محمود وهو أحمد. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وعلى آل محمد. صلى الله عليه وسلم. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حصنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. صلى الله عليه وسلم. علم عليم وعقل العاقل اختلفا، من ذا الذي منهما قد أحرز شرفا؟ فالعلم قال أنا أحرزت الغاية كله، والعلم والعقل قال أنا الرحمن بي عرفا. فأنصت العلم إنصاتا وقال له بأين الرحمن في قرآنه انتصفا. فبان للعقل أن العلم سيده، فقبل العقل رأس العلم وانصرف. الحمد لله، تمشكر مجزم سبحانه وتعالى وكتفكيشا أما كتوزيشا كتوزيشا سيسي kufika kwa nzuri kama hili kwa ajili ya kuhimizana kuamrishana mema na kukatazana maovu. Naam, na vile vile tumtakia rehema na amani kipenzi chake na kipenzi chetu, mbora wa umma, mzuri wa wazuri, mbora alizofika kitabia, mzuri wa kiakhlaq, alosifiwa kwa Qur'ani, mpole muaminifu hadi kusifiwa kwa Qur'ani, wa innaka la'ala khuluqin 'adhim, na aya nyingine ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikufa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilhali anatukumbuka sisi, ilhali anatukumbuka kwa nyoyo iliyokuwa na ihsani na imani, na sisi tumswalieni tukiwa na furaha na bashasha. Sallu ala Muhammad. Kwani niko mbele yenu kwa kuzungumza kichache kile anachonijalia ni nyumba mimi na kumba wewe, akaumba ardhi na zilizomo ndani yake, mbingu na zilizomo juu yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo wengi wenye leo walikuwa na hitaji zaidi kufika mbele yenu ama kufika mbele yetu, pia walikuwa wanahitaji kuwa nasi, walikuwa wana furaha zaidi leo kufika mbele yetu, ila hawakufanikiwa kwa udhuru aliowapatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya, na wale ambao wamefika hapa Mungu awahifadhi, na wale ambao wametangulia mbele haki awajalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wenye kukaa peponi kwa raha bila kuna ustani. Naam. Leo nimesimama mbele yenu kwa kuzungumza umuhimu wa elimu ama faida ya elimu. Kwa nini nimepewa nafasi kama hii kwa kuzungumza umuhimu wa elimu? Kwa elimu nini? Ina faida gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ina faida gani kwa wewe uko nayo? Ina faida gani kwa mwenzako uliyemlea akawa nayo? Ina faida gani kwa wewe kulelewa katika elimu? Naam. Nazungumzia elimu kwa sababu ni kwani kuna wakati ilipatikana al-inqilaq, kuteremka daraja ya chini kabisa ya elimu, uchache ya elimu, upungufu wa elimu kama zama zetu hizi. Haijapatikana al-inqilaq tokea zama za bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika utuhu zote, karne zote zilizopita, haikupatikana al-inqilaq, uchache, kupungua elimu, elimu kuja daraja ya chini kabisa tokea zama hizo mpaka zama zetu hizi ndio zimepatikana kuwa elimu kwenda chini. Kwa nini imepatikana elimu kwenda chini? Kwa nini elimu haikupanda juu? Kwa sababu tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam
Kwa nini tusichukue elimu kwa kwamba sio ili hali sisi tuwe na elimu yenyewe?